Atasio Salim Fufana. Watukufu maislamu, ngani mwanzoni hamnyezi mngu, haina mru, ujopari seba ruwainu, na itambazi haraka haraka, ya beshe maislamu pia. Na mdo fahamu, mru toyu paro wa Salim Fufana. Njia Facebook, wanzihe Salim Fufana, gujuhea. E mru oi, e mandamu oi haba ukaya, hasubuti haba ukaya, katukubali, tibahi tena nguremo, ezi hadith. Zahekairi wa hezi umbe mtume Muhammad wa sallam Muhammad hamba ukaya ezi hadithi pia za mtume zila zanrabu tibai tena rezi hadithi za mtume zilu harumi Bukhari na Muslim hamba ukaya wanru wazirenge wazite kojo na mazi bazila hadithi zanrabu za ush astaghfirullah astaghfirullah wai hasapotea hasalaaniha hasangamia hasaru harumi wazirenge mazamnyezi mngu Hasaru haruma usilamu. Balika hautubia. Harejei haruma usilamu. Watukufu maislamu. Namfahamu. Ibana wa imisiparu mdunga. Haini sahaini wakati yoka andirekte yabo. Watukufu. Wanda wala wanru. Wanzu wa menye usilamu. Waneka toro wanru wanu. Wanru wanu kwa juangamiza o wachinga. Nanu wana hatu. Lazimari zambi haraka haraka. Wanda wala wanru kumyezi mku subhanahu wa ta'ala. Hamba ukaya. Haina mru. Ujohimilia usilamu hawaadui mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala ngujumbenua takbir mnyezi mngu handiso venua uanruanu mzima ha mzima moja ha moja mnyezi mngu wende uanu pia zorifanyao harambe harme Qur'an wallahu alimum bithati sudur mnyezi mngu ndemwe za ilimu ya ujua wanadamu pia ezilo ifugani hatu rizora ziha rizora venua mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala hasa haono uanruanu handisa uavenua mzima hamzima wanama islamu narifahimu bana woi uparwa salim fufana nyesi mku subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ngurambiyo harme Qur'an wa minan nasi man yakulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa mahum bimu'minin ngafu wanru ngawandambu kaudu hamba yakulu nudu hamba amanna billahi wa bil yaumil akhir siri amin Mnyezi mngu, nintuwa kiyama, mtini kafirishe, mtini kazenrabo, wanusima isilamu, asi uswali, asi ufungatumu. Wanru wao, wujiprezanta, wujiprezante haini saya, wama hum bimu uminin. So wanru wao, wautiba zima nanyi, wanru wao, kwa tiba zima nema isilamu wara mngu. Mnyezi mngu, hasa hawano ngurambuo, watukufu, uhada mnyezi mngu, nizo kalitembili. Ngabu wanru wakao, wukwa swali, ukafungu tumu, ukafanya hata amali njema. Na uji presente ka, je suis musulman. Je suis musulman. Iyo kalte rojina. Ngawe kalte ya pewe yunu, poro munafiku. Duwa nrubo kao, nguwa swaliyo, nguwa fungu tumu, nguwa fanyo haina amali njema. Soro wani hao, waziha shari, waziha unafiki. Watukufu mnafiki, waizi kafiri, wande maislamu hadu mnyezi mngu. Keri kafiri, kafiri, ulari mramasi. Bahu wanruanu. وحد من يزمه يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون ودو هذا من يزمه ننما إسلام وكولي وأميني وصليو وهدا كابا نسيقى سوى زماناني ونسيما إسلام محمداني نو تواوشي نو خافاس بوكو نو جيليزا ونريكتوان رابو ركافر شيوا رابو اسما كافير وتكوف Wama yakhdauna illa anfusahum. Na huu wa simbo jihadaya Eziru hoza hao Vanu wangu vanu kaya Nguwa hadu mnyezi mngu ne maisilamu Na vanu Nguwa simbo jihadaya Eziru hoza hao Watukufu maisilamu Namfahamu Namfahamu wanruja wanu Watukufu wanafiki wanu Wanisi wa leo Wanu wanisarangu hale Wakati wa mtume Muhammad Muhammad Waka wanafiki Wakati wa mtume Waka uswali wakaufunga tumu, wakenda heji, wakaufanya umra, wakautuwa sadaka, wakautuwa zaka, wakaufanya haina amali njema. Labeka, mnafiki uswali uswali. Wende hatu wanafiki wao, wawahamsihiri. Wakanze wala like mtume, ya jia swalize. Nyezi mngu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Hambia mtume Muhammad. Muhammad. Kautende, harumu msihiri. Hula, baula msihiri wakinafiki. Watukufu. Mnafiki wa ihatuari mnafiki wa nima islamu wa hadu mnyezi mngu kairi kafiri milfwa rahana mnafiki wanuangu waziha shari waziha nifaki waziha upewu
wanzu wamenye usilamu sawu bandaya watukufu ngani mwanzu ni hamyezi mungu nyezi mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ngurambio arme qur'ani yaonese utukufu wa hekairi wa hezi umbe mtume muhammad habahiri inna allaha wa malaikatahum yusalluna ala nabi ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نسمك سبحانه وتعالى جل جلاله نملائك بيا وصلي كيري وهزوم بي متوم محمد وصل محمد نسمك سنة أري أمرشا رسول يمتوم هيني سهيني وكاتي وندو تكفوا متوم محمد يا وهينا من ركاو هكبالي قرآني هارا يمتوم محمد والله وبتايا والعنيها Salim fufana bezahara kahutubie watukufu maislamu insi rohombi insi kristo ya ujalu insi uvu rongo jazinu ladimasi mafundira miharaka haraka uwaingwa zwangamizi maislamu mrufundi ya ukiri mrufundi hasomonai yofoti mrufundi ujo utuwa hadithi ya dhaifu sanungu jazinu ladimari zambe si mafundi ya mruoi salim fufana ujiparo fundi hanrabu Ujikazo fundi harab maha na maha ya usume Qur'an nai na utafsir nai na ujeleza gabu baundu ya mafundi wa mrongoza prive kuzia ahimi nazibu hii na ujeleza usihogiri na wanru wa jenga wanzo wa kuwarishe dini na kwa jasoma wa isi mruka hasomo wanungu para fundi eka wa imru fundi zambisha ke fundi wala hasomo hapotea sawa isi mru ya soma ya Qur'an ingu tafsir heli ya nzao na utuwa ruzulma na ujeleza harongozi wa hata prive aharaya la adhima rizambi, adha adha la adhima haraka haraka ridirike maislamu watukufu na mfahamu mrujoi na mfahamu wanafiki wanu nyesi mungu subhanahu wa ta'ala hawa inti za adhabu nziro maudutwa kiyama wanafiki wanu wandisa adhabu hunduniani ni haina mru fundi ujwe himili yegba na woi salim fufana ngumni kuhaki na ruzulma uongesa wanai uwasapotia namu ni haina mru rangu wana shuhatu ne mashababi mwonao eze video zifanyo one mafundi watungo ufubewa na woi wanru watawe ikahende ngodo wa ishilie kwa hundu madhambi mru islamu wako li ya mbilo haramu haramu halali halali kamjaka ujwaba hainu mnyezi mngu wa sambenua mwati mdunge andirekte na keha eche yavo haina mru jo mdunga uongesa anaye mtume muhammadu ngurambu harumu hadithu wa salamadu من تشبه بقوم فهو منهم هاينا مر يا شيخ اذا قوم يا شيخ اذا قبيله يا شيخ اذا ونريز وفنياو مرونغومبي هاون رونغونجما ودوكا وزمناو هم دنياني وكواتمناو مروني اي كانغو دونغو بانا وي غومني كو هاكي ودوم دونغا وشيزو امباو يا غونغو وزمناي يا غونغو وزمناي هم دنياني وزمناي مروني وتكوف بعد كها وتوبيا اي كان ده كانسي hafikiro miswahi, hahutubia, haja Facebooku, hafanya video, hata hasomaha, kao la shetani da kumsubia, ngarjo msamii kabastabu, ngarjo mwanza hilra ka mwanza. Seka haraya, ngwanzo yazidi, karja mba nafasi. Ni haina mruto hayaru, ngwanzo atebal bali usilamu, haba lau shitanrabu karja mba nafasi. Ladima mru silamu, kukubali. Filikitabi wal sunna, watukufu, haukaza kifu. Mwezi mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ngujwa ranwese ngujwa rambiye emavuna mai ya joka humro wa nafiki mnafiki ibalia kaltezinji karna ushinda watu kufurambi pia garsi gubira amref ngabu unafiki wa ukali ya namu ngabu unafiki wa umanisa mrumme na mrumshe wa umanisa wanzani na wanzani ngabu unafiki wa udea ngabu unafiki tena wa hada mwezi mungu ngabu unafiki tena wa udo amrisha nrongombi so unafiki wa peo swafi do unafiki unu mwanza mwenye usilamu do unafiki wakawe mro isilamu sabala hazihasharu silamu auroni yae mwanza mwenye usilamu naam la adhima rizambe mwezi mungu subhanahu wa ta'ala nguone sema vuna ya huwa nafiki pia hawa jimlisa pia inna almunafiqina fi darki li asfal minan nar walan tajidalahum nasira wanafiki nguatoka mroni harumwe sima za mro ntini ntini nguatona adhabu kwa na uparisa hata mrewa ya watowe harumi adhabu hiyo wanafiki mabtukia mangoduka mrono nsini swafi kwa na upari saa tamuria wanusuru ya watu harumi adhabu hiyo mnafiki waiwapehu kairi kafiri jinuru kairi kafiri milfwa rahana mri islamu hadu mnyezi mungu wanruanu karjaba nafaz watukufu maislamu upari sebarua inu itambasi pia wanruwa jwe watawe ibana wei upara salim fufana salim fufana wanunga mpara ufundi na wesi fundi ujidikoshi watu nisho Ngujikazu na kitikizi njiza hedini katujua
neni kamanda mgunda poteye. Katukubalia ili mnyezi mungu ya mnika ya rumia, sangu wanzo ya njie, ya do korije dini, yesu ya Qur'ani, yetu exemplu za nrabo, na mifano ya nrabo. Kari jamba nafasi, gali mwanzo ni hamnyezi mungu, mide mwana hana.